Karibu kwenye wazo la siku ya leo, mpendwa mtazamaji. Mi Reverend Charles Kerema wa Revived Methodist Church katika mji wa Eldoret. Namshukuru Mwenyezi Mungu tena kuwa na wewe siku ya leo ukiwa mzima. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa umali ambao amekutoa siku nzima mpaka wakati huu, ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Nataka tuangazie neno ambalo Daudi alisema katika kitabu cha Zaburi 121. Daudi akasema ya kwamba, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana. Nataka nikuambie leo, hakika Daudi alipokuwa akisema haya maneno ya kwamba nainua macho yangu nitazame milimani, mahali msaada wangu watoka, anasema unatoka kwa Bwana. Kuna hali alikuwa amepitia ikiwa ngumu. Akatazama kila mahali, hakupata msaada. Akatazama kwa marafiki, hakupata msaada. Akatazama kwa walio karibu naye sana, hakupata msaada. Akasema ya kwamba, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana. Hata wewe umefika mahali kama hapo. Siku nzima umetazama kila mahali, hujapata msaada. Msaada wako uko kwake Mwenyezi Mungu. Msaada wako uko kwa Bwana. Daudi aliposema hivyo alijua ya kwamba hata iweje, kuna yule ambaye hawezi akani let down. Na huyu ni Mungu peke yake. Wanadamu wanaweza kukuachilia. Wanadamu wanaweza kukuacha. Lakini Mungu hawezi akakuacha. Msaada wako uko kwake Mwenyezi Mungu. Leo Mungu amekuwezesha mpaka kufika mahali umefika. Na kufikia hapo umefika. Kesho iko mikononi mwa Bwana. Nasema ya kwamba msisumbukieni maisha yenu. Mtakula nini wala mtakunywa nini? Tazama ndege wa angani, hawapandi, hawalimi na hawavuni, na wanakula kila siku. Hii ni kusema ya kwamba kuna Mungu anayetushughulikia. Kwa kazi unayoifanya, bindi yako yeye anaenda na kufungulia milango. Anakuletea baraka zake. Kwa hivyo weka imani yako kwa Bwana, maana msaada wako uko kwake Mwenyezi Mungu. Msaada wako hautoki kwenye milima. Msaada wako hautoki kwa wanadamu. Msaada wako hautoki kwa mke wako ama mume wako. Msaada wako haunatoka kwake Mwenyezi Mungu wa mbinguni. Watu wanakosana kwa sababu ya kutafuta msaada kwa wanadamu. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, msaada wako huko kwake Mungu. So Daudi akisema hivyo, alijua na aliona Mungu amempigania kwa mambo mengi. Na akajua ya kwamba hata mahali nimefika, nahitaji Mungu. Yeye ndiye msaada wangu. Yeye ndiye tumaini langu. Yeye ndiye kimbilio langu. Yeye ni ngao yangu. Wacha Mungu akafanyike kuwa ngao yako usiku wa leo. Akawe kimbilio lako usiku wa leo. Akakufungue macho yako ukaone yale ambayo amekuwekea, yale ambayo amekupangia usiku wa leo. Maana anasema ya kwamba, ni wapendao ninawabariki hata wakiwa wamerara. Kwa hivyo naomba hizo baraka za Mwenyezi Mungu zikakushukia usiku wa leo ukiwa umerara. Akakufungulie milango ukiwa umerara. Akakuonekanie kwa kila jambo. Akakuletee new ideas usiku wa leo. Maana yeye anaweza yote. Yeye ndiye muweza wa yote. Naomba akutendee makubwa katika jina la Yesu Kristo.
na akakupiganie kwa kila jambo, kwa kila vita akupiganie. Wewe umeshindwa, wewe umefika mwisho, ni kama ndaundi, paka milima aina msahanda, lakini msahanda uko mikononi mwa Bwana. Pendwa, nataka nikuambia kwamba weka imani yako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana. Yeye ni muweza, anaenda kukufungulia mlango ambao hakuna mtu awezaye kuufunga. Anaenda kukupigania siku ya leo, usiku wa leo. Bwana ni muweza wa yote. Weka tumaini lako kwake Bwana, weka imani yako kwa Bwana, mkimbilie Bwana. Haleluya. Naye atakuwezesha kwa yote yale ambayo unayoyatenda. Nataka leo ni kuombe uamini ya kwamba Mungu anaweza. Uweke imani yako kwa Bwana. Unapolala usiku wa leo, akakupatia ndia mpya, in Jesus name. Tuombe, na Mungu anaenda kukutendea makubwa. Baba wa mbinguni, muumba wa mbingu na nchi, mwenye uwezo na nguvu zote, naomba kwa ajili ya huyu mtazamani siku ya leo, Bwana ukakumbuke na ukakumbuke maisha yake na mahitaji yake. Hakika Bwana mahali ako siku ya leo, anao moyo mzito Bwana, kampumzishe Baba. Anaporara Bwana, kamuongoze katika njia zako, kamulinde kwa kila jambo Bwana. Kamuonekania usiku ya leo kama vile ulimuonekania Daudi, muonekanie Baba wa mbinguni. Asante mfalme mwema, wacha Bwana neno lako likawe taa ya miguu yake, katika jina la Baba na Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki na kutende mambo makubwa. Tupatane kwa wazo la siku ya kesho, katika jina la Yesu tunaamini yote inawezekana, amen. Yeah.